Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Unathubutu vipi kuingia katika chumba hichi bila ruhusa yangu? Kwa nini? Ni kwa sababu ya kukulinda wewe. Tunaondoka hapa. Bado hujapata suluhisho lolote lile. Tumebakia na muda kidogo tu kufika asubuhi. Ni muda kidogo umebaki mpaka asubuhi ifike. Tumeshamaliza. Tumeshapata suluhisho. Umelipata wapi suluhisho? Pale ambapo ni lazima uje na sisi. Hekalu la Mungu Vishnu. Chandrakanta. Jumatatu mpaka Ijumaa. Saa 1 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili.